Endelea kubadilisha mtazamo kuhusu swala la utunzi wa mazingira kupitia kubadili taka za chupa zitakazotumika baadaye kwa ujenzi. Kundi hilo ambalo linaongozwa na kijana mmoja kwa jina Peter Kinywa ni thibitisho kuwa vijana wanaweza kujiajiri wakijituma. Mwairimu Kimani na maelezo zaidi. Mji huu wa Nakuru, eneo la Free Area, tunakutana naye Peter Kinywa ambaye hadithi yake ni tofauti na wengi, hadithi ambayo ni ya kuvutia na ya ubunifu zaidi. I'm a former street boy. Nimesomea sehemu inaitwa Jesus is Lord. Ni kitu ambao kimeishi kuchukua watoto wa street. Niliingia kule nikiwa kijana wa miaka 12 baada ya kukaa street for 7 years. Janga la corona lililokuwa pigo kwa wengi, lakini kwake lilimpa fursa ya kipekee ya kumwezesha kupiga hatua moja mbele na kuelekea kwenye mafanikio yake hata baada ya kupoteza ajira takriban miaka 3 iliyopita. Huyu hapa amerandaranda mitaani kwa miaka zaidi ya 7 na leo hii anasimulia jinsi maisha hayo ya taka yalimpa mwanga mpya. So nikafikiria, hii chupa ikifika kwa mkono yangu, I will not make it a bottle, I will turn it to a different product. Ndio nikaanza kufanya experiment kama can it compete with the cement. Nikaanza kuona this kind of something. Then I thought of people do trasso, they do with a small chips compartment. Can it compete with the cement? Then I started doing smashing slowly. Actually, I started from very low. Sauti hizi za chupa za glasi kwake ni mgurumo wa kiwanda chake ambacho yeye na wenzake 12 walianzisha kama njia moja ya kuunda ajira kwa vijana. Kwa taswira tu, kazi ambayo Peter anafanya ni kutumia chupa hizi za glasi na kuzigeuza kuwa rasilimali ya thamani.